matatizo tumeumbiwa waja. Shoga yangu vipi huku kichwani? Nataka kusuka hapa nimalize lakini nashindwa. Hizi nywele umeziona lakini huku kichwani. Shoga yangu ale mafuta nilokangia samaki ndio napata. Kumbe na mafuta unatumia? Mafuta sio chafu. Habari zenu? Poa vipi? Safi wazima. Shoga yangu vipi? Mbona kichwa kinaberuka ghafla tu alipopita yule mkaka? Mbona unamwangalia sana? Anafananisha tu. Ya ukweli hayo. Niendelee na kutoa ukoko mimi hapa. Basi nakwambia kila nikitoa hapa ukoko hautoki jamani. Oya ni aje honi? Shwari sio? Oya. Alo. Ya kidogo basi chema. Rafiki yangu. Niambie rafiki yangu. Natakiwa nikafunge mzigo. Yaani natakiwa nikafunge mzigo kama 2,000,000 hivi, niongeze pale dukani. Lakini sina hela, yaani hela hazitimii. Zinakwama. Sasa sijui tutafanyaje yani, utanishauri vipi? Sina pesa ningekusaidia. Ila kwa haraka haraka mimi nilikuwa nafikiria ukaombe mkopo kwenye vikoba. Hivi naweza kuchukua mkopo Ndio naweza. Lakini nahitaji wadhamini. Nitakudhamini. Wanahitajika 2. Nani mwingine tutampata? Tutamuomba Lucy. Atakubali. Atakubali. Haya, basi twende sasa hivi tukachangamke. Okay, ngoja nichukue viatu na mtandio twenzetu. Haya, nakusubiri. Twende shoga yangu. Vipi lakini kitoka? Kama Tam sio? fresh kabisa. Alo sikilize wao. Jua jana usiku nimelala. Imenijia tena ndoto ile vile vile. Imenijia ndoto yani kama Aisha nimeona naye sehemu. Hata kama nikazungumza fresh hivi. Ile nataka kama kumchumu hivi. Akaja zake naye kanijia. Sasa nataka ile kumchumu. Mara ghafla sika change vipi? Nakaa kama kahisi kama kuna kitu fulani hivi. Baadaye akarudi nyuma hivi kidogo. Baada kurudi nyuma nashangaa mwanangu akanipiga kibao, alafu akabadilika kabisa ghafla pale pale mwanangu, si kwa sababu gani? Sikiliza mwanangu. Paulo. Huyo demu unampenda sana, inaonekana. Kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa sababu unampenda ndio zile feeling mpaka unaota usiku. Hebu achana hizo mambo mshikaji wangu.
Lakini kwa nini ndoto hiyo ya Aisha tu? Demu kwa sababu unampenda tu, ndio maana inatoka kama hivyo. Demu achana naye, achana, usimwaze kabisa. Feeling zile mwanangu, potezea kwanza. Da. Basi poa. Vipi lakini mambo mengine? Fresh. Si tu kwa mwanangu, maskani ndo hapa kama. Basi fresh. Tuingie hivyo kidogo. Nikamcheki mwana. Hauna noma. Basi fresh. Paulo, nilikuwa nakuja kwako. Nimepata zile pesa ambazo ulikuwa unazitaka. Ana. Naomba niwe mkweli. Kweli gani? Nahitaji kueleza ukweli wote. Mungu wangu. Hivyo basi, siwezi kupokea hiyo pesa. Kwa nini? Sikiwe nakwambia kwamba unipe zile pesa ili ndio tuwe na mahusiano. Nilikuwa namaanisha kwamba hizo pesa hutakuwa na uwezo wa kuzipata. Mimi napenda tu kukwambia kwamba asante, lakini siwezi kupokea zile pesa. Maana kuna mwanamke nampenda sana. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine Sasa mimi nimefanya nini? Nimeenda kwenye vikoba, nimefanya kila kitu, nimepata pesa, kumbe ni kazi bure yani. Kwa nini ningefanya hivi? Kwa nini hukuniambia ukweli? Na siwezi kufanya hicho kitu ambacho wewe unakifikiria hata siku moja. Ila tu asante. Natiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma. Shoga yangu, umeniomba mimi nikudhamini, kumbe ulikuwa unataka hela umuonge bwana. Singekuwa simu hii nisingejua yote hayo. Pole shoga yangu. Kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya, ili giza nizito nashindwa kuona, miujiza kanacha nasonona. Mambo Poa. Mzima. Samahani, naomba kama dakika 5 hivi unisikilize. Kuna kitu nataka kuzungumza nawe. Sina muda huo. Unajua mamangu akiniagiza wapendi kuona nikichoroa kurudi. Uko sahihi. Lakini kwani ni kitu gani Aisha sasa waga kinafahamisha? Mara nyingi nikikusimamisha na kuambia kwamba nahitaji tuzungumze mimi na wewe, waga utaki kunisikiliza. Au ushajua ni nini ambacho nataka kueleza? Nisikilize wewe. Sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Nachelewa, naomba uniache. Tamaa uliweka mbele, ya nyuma ukasahau.
kisa ugali na tembele, ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uloweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu. Nini tena mwanangu? Kuna kitu nimekumbuka. Umekumbuka nini tena? Na wewe ushi story. Ni mama mdogo. Kuna mtu ananisumbua. Mtu gani tena? Mkaka fulani hivi anaitwa Paul. Yule pale anoka hapo? Ndiye. Asa anakusumbua kuhusu nini mwanangu? Amesema kwamba ananitaka. Mwanangu achana naye. Umekumbuka yale masuala niliyokuambia juzi? Nakumbuka. Basi hao ndio wao waharibifu mwanangu, achana naye asikuhangaishe kabisa. Wewe akikuita hata usiende. Lakini mimi mama mdogo, yaani huyo mkaka ananifuata mara kwa mara. Na isitoshe, nishamwambia yaani muda mwingi sana mimi kwamba simuhitaji. Na bado tu anakufuatilia. Ndiyo. Wewe achana naye, ila akiendelea utajua nini tufanye. Haya, sawa. Tamaa uliweka mbele, ya nyuma ukasahau. Kisa ugali na tembele. Naona umenitumia watu kuja kuniita. Haya, niambie kuna nini tena? Ya, ni kweli nimekutumia mtu kuja kukuita. Lakini lengo langu ni kwamba nilikuwa nataka nije nikwambie ni jinsi gani ninavyompenda shoga yako. Nampenda sana shoga yako. Na wazazi wake walivyokuwa wakali. Ya, najua. Lakini sina jinsi ya kufanya. Na yote haya ninayofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu juu yake. Nampenda sana. Wanaume wa siku hizi ndivyo mlivyo. Mkishamfunua mtu tu basi upendo ule wote unageuka kwa adui. Sijui mkoje. Ya, unavyoongea hivyo uko sahihi kabisa. Na wala hujakosea. Ila tu napenda nikwambie kitu kimoja. Shoga yako nampenda sana. Nampenda sana na sina malengo ya kumchezea. Sijui kama atakubali. Maana wazazi wake wakali, ye mwenyewe ndo kabisa hataki kusikia mambo hayo. Sidhani hata kidogo. Sijui. Mtajaribu. Lakini kwa nataka nikuombe kitu kimoja. Ukiwa kama shoga yake, natamani sana ujaribu kuzungumza naye na umweleze kwa ni jinsi gani ninavyompenda. Na atambue hisia zangu juu yake. Nampenda sana. Please, naomba ufanye hivyo. Aisha, mambo vipi? Poa. Kuna shida au? Hapana shida. Vipi kuhusu mshikaji wangu unemfuata hadi kwenye ndoto? Umetumwa. Najiheshimu. Najithamini. Na hala sina shida mwanaume yote. Na tena niondolee huo ujinga wako. Na mwambie huyo mjinga mwenzio kwamba sina shida naye. Aisha, usimdharau mtu anayekupenda. Maana hata wewe unajua kesho yako. Umetumwa tena unikome na uniondolee huo oza wako, mjinga mmoja wewe.